This will be about for 10 rounds. Each round will take 3 minutes and 1 minute for rest. And actually, we need good performance. Good performance will make you to win the game. And bad performance also made you to lose the game. Okay? Thank you. Pambano tunataka liwe zuri, sawa sawa. Pambano mchezo mzuri, utakufanya ushinde game. Mchezo mbaya, unaweza kaku. Aya. Hey! Gastonga nganga Empire kwa Mbagaya na kwambia bwana wanataka dula azibe pengo lao lililopita kwamba awafurahishe kwani wao wamekaa pale kwamba bwana Azam iendelee kusonga mbele Azam namba 1 kwa hiyo umetulia wanasikilizia kwanza waone kwanza dula azibe pengo lililotoka juzi kwamba jua kabisa atawafurahisha wa Tanzania kwa ujumla kwa hiyo tunasema mabondia wote wamechonga vizuri na mabondia yuko vizuri na yuko makini ya kwanza no. Unatupa alam gani kengele gani nalia kwanza mimi nilitarajia kuona dula kujaribu kumsoma mpinzani wake kwa sababu hakupata fursa ya kumtazama kwenye chance gani kwa hiyo huu tuli kucheza mchezo wake mara baada ya kuona weaknesses za mpinzani wake naam class spanning 2-3 imechi kwa dula ni ngumu kwa sababu kwa kukimbia kimbia job sadula akimcheza vile atamsumbua. Kumwangalia Dula alikuwa anataraji kwamba ni mtu ambaye atakuja kwa style inayomaanisha inaonyesha kwamba kwa nini pazi wa pazi amekuwa ni mmoja kati ya mabondia wagumu kudondoka Urusi. Amekuwa ni mtu ambaye anajielewa tayari kashaonja. Oh. Amekula ngumi pale. Yes na unaona kabisa. Ni ngumi ya ilikuwa ni lucky punch ni lucky punch lakini imenasa saka punch ambayo imenasa kwenye kidevu Dula akakubali kwenda akaenda kwenye canvas imenasa kwenye yes. Na round imekwisha naona kile ambacho Zaka anatuonyesha Ibra hii ndio kitu kichotokea na Katompa anaonekana kuwa ni smart very smart boxer ana akili nyingi sana hana papala agility yake wepesi yake ni hali ya juu sana kitu ambacho nadhani yes ilikuwa ni lights Ibra hebu niambie kwa wewe ambaye ngumi zinakaga kichwani ikiingia kichwani imekuwaje kapiga point nzuri kapiga kwenye kichwa kwenye utosi kwa hiyo hiyo ngumi yani ndio maana kasema Dula bondia ni mzuri Dula awe makini asije kwa sababu jamani mjanja kashabu Dula kabisa ni mtu ambaye wa kupiga ngumi zake na kuokoza kuua kwa hiyo ndio maana anacheza kwa kudansi kwa kunesa na kama akiendelea kucheza bila kuwa na tahadhari pengine hali inaweza kuwa mbaya zaidi kwa upande wake kwa sababu tayari mpinzani wake anaonekana kuwa ni smart sana kwenye ulingo. Yeah. Na Mbabe akijaribu kutafuta target na Katompa akizidi mfuatilia yuko wapi anapiga ngumi mbili Katompa pale imerudi pale akienda kwenye kona Katompa anajaribu kusukuma Dula naye anapiga Katompa anapiga sasa huu mchezo ambao umeingia hapo naam. Na vile ni kwa sababu gani kupiga na kutaka mimi. Huko sahihi. Wakati mgumu Dula. Huko sahihi Ibrahim Kass. Dula mara zote huwa ana struggle zidi ya mabondia ambao wana footwork nzuri kama Katompa ambao sofa ameionyesha. Dula huyo Katompa kaingia kwenye game ya Dula. Kaingia kwenye game ya Dula na hiyo ndio ambayo itampa tabu. Lakini ni game litoisha. Lazima hapo kwa sababu mwingine dakika si nyingi zinazokuja. Yaani ibadilike. Katika mchezo ibadilike. Naam. Katompa anahakikisha anamiliki Dula. Round imekamilika. Utemeka wengine matumbo datetemeka lakini nini ambacho umekiona kwenye round hii ya pili? Nimechona kwamba kwenye round hii kwanza kwamba wamepigana vizuri. Katompa ni bondia ambaye anamsoma Dula sana. Kuliko Dula anavyomsoma Katompa. Kwa hiyo Katompa naye yuko makini sana, masabu anashambulia kwenye mikono yake kwenye gadi vizuri. Yaani analinda ulinzi. Analinda kidevu. Kwa hiyo game wame yes, nafikiri ni kwa hiyo ya tatu hiyo yes, ambayo tunaiona hivi sasa na Dula anahitaji umakini kwa kweli. Kama asipokuwa makini anaweza asimalize ile pambano lakini haraka haraka Dula anapiga ngumi Katompa naye anapiga. Wanasema kimeumana. Ni kukimbia kimbia kwanza. Na kweli Katompa akisema kwa Dula game inaweza kuwa ngumu. Kwa sababu Katompa naye kia ana nguvu vile vile kama Dula. Yes. Na gadi ya Dula kidogo inaonekana inaruhusu. Kinaumana. Katompa anaenda kwa mchezo wa Dula. Katompa anaingia katika mchezo wa Dula. Niliwaambia mabondia kama hawa ambao wana pedigree kili nzuri ya amateur huwa ni mabondia ambao sio mabondia maana kwamba Dula ana uzoefu wa amateur lakini pia amepigana professional ngumi nyingi. Pinyana hapa hapa, nipige ni kupiga. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasabu mengine. Haya, Ibrahim Class pamoja na Aiden Mimila wakiwa wanatupa tathmini za hapa na pale. Na nini ambacho kimebadilika sasa hivi Class? Kichobadilika sasa hivi kwa Katompa sasa hivi kwamba yani atembeza. Naona sasa hivi anapiga ngumi mpaka anaweka gadi mpaka anapandisha mguu kidogo juu kwa sababu
na hizi ana mbavu zinagangumiza mbavu kama dula anapiga sana punch kwenye mbavu. Ukipandisha mguu maana yake ni nini? Yaani unaogopa kwamba umeweka Katompa guard haitoshi, umeweka upandisha na mguu. Na Katompa anapesha kwa mguu. Kwa hiyo nakia dula Katompa anaonyesha upinzani kutembea round mbili za kwanza ni tofauti na idadi ya movements ambazo amefanya na idadi ya ngumi ambazo amerusha kwenye round hii ya tatu. Kwa hiyo ya taratibu upepo au kauli ya Katompa. Anapiga game yake dula Katompa kapata body punch moja akainama. Sijajua ni upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja Katompa. Ya mechi inaweza simalize upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja Katompa. Ya mechi inaweza simalize sababu shona kabisa ni kasha mchezo kasha pote kwenye zako za zamani huyo na maamuzi ya haraka kutoa ngumi kama Katompa na tulia baba hiyo dula atakiki kuingia kichwa kichwa sawa kwani Katompa naye ingawa ngumi zimeingia lakini ameonekana kuweza kusogea. Dula anataka kumaliza, Katompa anataka kumaliza. Dula anataka kumaliza. Ya Dula naye asijisahau sana kama kama. Anaruhusu ngumi nyingi za uso Dula. Sana ya asijisahau. Changamoto ambayo binafsi nimekuwa disappointed na Dula kwa fights nyingi sana. Namna ambavyo amekuwa ameshindwa kufix defense yake, amekuwa hana head movements nzuri sana. Lakini pia gadi yake muda wote imekuwa iko wazi, kitu ambacho kinampa nafasi Katompa kwa punches nyingi kwenye kichwa cha Dula Mbabe. Ya Dula laundi kafanya vizuri. Angola kafunguka, nataka amalize mapano mapema lakini Katompa kawa lakini Dula kafunguka vizuri, kacheza vizuri. Kapiga target nyingi kwamba una uwezo mkubwa kuchukua huo udhaifu wako, basi inakuwa ni rahisi kuweza kumaliza fight. Round ya 5 hiyo Dula Mbabe anawaachia nafasi. Piga ngumi Katompa anapiga Dula. Kapiga jebu nzuri. Minasa Katompa, Katompa anapiga combination. Lakini Dula akamwambia tulia kwanza bado kwanza. Naam, na Katompa ana speed kubwa sana ya mikono. Uji au jab au uppercut. Kutembea kupiga na kutembea. Kwa hiyo kidogo nampa wakati mgumu Dula kidogo. Alafu Dula naye atakapiga ngumi moja halali au huo. Naam. Kwa hiyo yeye ana target nzuri. Kaliona lile Dula yake na namna ambavyo amekuwa mwepesi kwenye ulingo ya tano. Kwa hiyo hapo nasi kabisa upepo umerudi. Nasi kana kwenye kona kaambia bisa na wenzake walikuwa naye, "Hebu tufanye." Lakini naona sasa hivi kaenda vizuri. Na Dula naye kwamba hataki kumwacha Katompa mbele, kumwacha mbali, kwamba anataka kumaliza pambano mapema. Lakini mabodi amecheza vizuri, mchezo unaenda vizuri mpaka sasa hivi. Ibra, kama ungekuwa kwenye kona ya Dula, mpaka attention ya kujizuia ile ule ubashiri ulikuwa ni hivyo au kuna mambo yanaenda vingine? Tunaiangalia round ya 6 hiyo. Katompa anatembea, amerudi upya, Dula anakubali ngumi. Katompa anatembea, Dula anapiga, Katompa anapiga combination. Dula anapiga moja, Katompa anapiga mbili. Dula anapeleka hamna kitu. Bado Katompa anasogea. Angalia kama anatizo la tumbo, Katompa kipiga tumboni kidogo kama asifukuze moja kwa moja kwa sababu Katompa kashamshtukia bila kwamba yeye ana ngumi zake mbili tatu na timing nzuri sana. Akirusha ngumi zake nyingi zimekuwa zikiwa lenda. Speed ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika. Ya mchezo umeenda vizuri. Umeenda vizuri, wamepigana vizuri. Katompa kanaonyesha kabla raundi yake ya kwanza ile nimerudi katika raundi tatu, raundi mbili za nzuri za mbele. Kwa hiyo yani mchezo umeenda fresh. Dula naye akijaribu kutarget target zake kupiga. Katompa naye akizidi kutembea tembea na kumkimbia kimbia Dula. Tumeona Katompa na kabisa kaisa kaambiwa kabisa mwalimu bwana yani jamaa usijitane tena. Ndio maana sasa anaamua kucheza na kukimbia. Ila Dula tu awe na tahadhari kwamba zaidi ya watatu kwa wakati mmoja. Raundi ambayo haijatabiliwa na mabondia hawa ndio inayokwenda. Dula Mbabe ataondoa watu katika TV Katompa, lakini angalia kile ambacho kinatokea. Katompa anazidi kumchambua, akikimbia kisha yani akishapiga na kimbia. Na Dula naye anacheza kutembea kufanya movement kwenye ulingo na kumpa wakati mgumu Dula kumkimbiza kwa Katompa. Ya kweli Dula anataka kupiga tumba, kitu Dula Katompa alipatikana. Amekubali ngumi nzuri Dula, nzuri kabisa kwenye kidevu. Mara ya pili Dula Mbabe anahesabiwa. Ni mara ya pili anaenda kutafuta stance yake kwa kutumia uzoefu, anahesabiwa huko tayari. Tembea. Nisema Dula awe mwangalifu na kiinda kimfanya. Mara ya pili Katompa anasukuma ngumi kwa Dula Mbabe na anaangalia kwamba guard bado Dula hajaweka. Guard yake haijakaa vizuri. Katompa anaiona ile sehemu, bado ngumi zinapita nyingine kwa Dula. Ya tatu, ya nne, imepita ngumi ya nne pale. Ngumi ya tano yenyewe inapita. Bado sijaona uvumilivu kwa Dula, ikiwa imebakia sekunde karibia 29. Dula anatumia ujanja, anaambiwa mshike lakini bado asikii, hata mikono yake bado haijakubali. Tayari amelamba sakafu mara mbili. Round ya 7 hiyo inakamilika. Dula akiingia, aingia kwa tazari kubwa kwa sababu jamaa Katompa ni mjanja.
alikuwa anakimbia kwa nguvu na score umeona. Kwa hiyo yule nani kimemkuta ambacho yuko anakiongelea saa zile. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, tumwombee uzima, tumwombee dua kwamba afanye vizuri, lakini na imani Dula atarecover. Na nilizungumza before naona ambavyo Katompa amekuwa na hook hatari sana. Tazama hiyo left hook inatua kwenye kidevu, kwenye taya. Katompa amekuwa akizipeleka kwenye kitu pekee ambacho kitamuokoa Dula kwenye hii fight ni yeye kushinda kwa KO. Two knockdowns ndani ya round hizi sita. Bado nadhani Dula ana wakati mgumu sana wa kufanya kuweza kuovertake hii fight. Kuna zawadi yake. Sasa tuangalie kwanza itakavyokuwa. Zawadi yake ni kidunda. Na wenyewe kanga Gastoma atajua atampa nini, mshindi atakoshinda hapo. Haya, ngumi ni mchezo wa vitu vingi. Inuka. Naam, two knockdowns in the round 7, lakini kwenye fight ambayo Katompa amefanikiwa kudominate kwenye sehemu kubwa ya fight, kitu pekee ambacho kitamuokoa Dula Mbabe ni kumpeleka kwenye canvas mpinzani wake. Otherwise ana kazi kubwa sana ya kufanya. Katompa ameona ndio kwenye kila round amegawa zaidi dakika 3. Kuna muda anakuwa anapigana na Dula Mbabe. Naona Katompa sasa hivi anatafuta tena ngumi nyingine kwa sababu kashakimbia sana, akimbia sana. Nataka atakao kumiga Dula Mbabe mchezo wake hapo ndo atapotea. Haya. Kini punch sio zile ninazozitegemea au ambazo nimezoea za Dula Mbabe kwa sababu mara nyingi Dula akisukuma ngumi. Haya, round hiyo ya 8 imekamilika. Share na kuusha matangazo moja kwa moja kutoka viwanja vya PTA hapa 77 jijini Dar es Salaam. Round hii imetupa taswira gani class? Taswira imeenda vizuri. Dula anaonyesha bado muogo ni muogo kweli kweli. Tena chances zinakuwa nyingi kwa bondia, kitu ambacho kinaweza kumchanganya na kufanya atoke kwenye ule mpango. Katompa sasa anashambulia, kaamua kwamba sasa nakuja. Katompa anashambulia, Katompa anamweka Dula kwenye kona. Katompa anapiga ngumi Dula chali chali chini, anataka kuinuka lakini ni knockdown ya tatu hiyo. Naam. Na imeonekana Katompa kaona kabisa kwamba namaliza ili pambano kutokana na vile Dula alivyokuepo. Na Ibra, naam, si Dula anayemfahamu mimi, si Dula anayemfahamu wewe. Ya. Sasa kuna uoga umeingia kwa Dula, mimi nitashambulia. Anapiga nyingine. Hii bwana, hii inakuwa ni kipaji fulani vile mtu anakuwa nacho. Anakuwa mazoezi, anayafanyia mazoezi muda mara kwa mara. Ndio apige na fight, lakini kuna kabisa ni kafanya haraka, lakini sijajua labda tatizo ni ngapi kafanya haraka au labda ndio kwa sababu labda. Na si ajabu tukasikia katika mahojiano kusema kwamba nilijiandaa kuna kabangu. Sikujiandaa na bondia huyu. Lakini sometimes naye lazima kidogo yani kupe kidogo. Kuna kwa kidogo inakupa wakati mgumu sana bondia. Na mwalimu naye anakupata yani wakati mgumu gym zima. Haya, wanasema kama hesabu mpaka hapa Dula yuko chali. Alichobakiza ni kimoja. Tuangalia ngumi hizo ambazo alipijwa akainuka ghafla kusema kwamba ataendelea, akakutana na nyingine tena. Hii ndio ile ambayo ilimkuta ambayo Zakaria ameturudisha, lakini engo zake zile nne unaweza kuziona ambazo zilimdondosha na ununda huu ambao anazungumzia Dula. Ukiangalia kwamba yeye aliweza kusukuma ngumi lakini haikuwa na makali. Na ilikuwa ni combination ya ngumi kama nne. Na imeonekana kumpa wakati mgumu Dula ambaye amerusha ngumi nyingi lakini bado hakuwa na timing nzuri kama ambayo Katompa yuko nayo. Haya. Katompa vile jua kabisa round hii atafosi sana, round hii ya mwisho atafosi sana. Kwamba tu yeye ni na Dula bado ndio tena. Haya, tuone sasa je, Dula ataweza kumlaza Katompa moja kwa moja au ndio shughuli imekwenda hali jojo kwa upande wa watu wa Tanzania. Katompa tutajua siku hiyo. Haya. Katompa karudi katika mchezo wake kutaka kumkalisha kabisa Dula. Kapiga tena nyingine Katompa. Ameona pale kuna nafasi. Piga nyingine. Hamna guard pale kwa Dula. Piga ngumi nyingine inapita. Katompa ni mjanja, anampiga afa na mshindilia hapa, anampiga mshindilia kwa sababu yani Dula asipate nafasi ile ya kurudisha. Yes. Na ile sera ya kiboko au anajiona kabisa yuko unfit. Yuko nyuma kwenye scorecards, anatembea anamwangalia mpinzani wake. Katompa amna ubishi. Amna bishi. Ni kusubiri tu kujua idadi ya point, lakini kwa Katompa bila shaka tukiweza kuangalia highlights zote ambazo Zaka ametuwekea tutaweza kuona nini ambacho kimejikita katika pambano hili na Dula Mbabe. Class, tathmini yako round 10. Tathmini yangu round zimecheza fresh tulivyoona sisi na majaji wameona, kwa hiyo tunachoachia kwamba majaji watatoa maamuzi, lakini mchezo ni mzuri. Hiyo ndio ya kwanza hiyo ambayo alienda chini Dula. Ya pili, ya pili, yes. Lakini angalia idadi ya ngumi ambazo ziko zinapita. Naam, class.
Yeah, kwa hiyo tuseme hapo tusubiri kwanza majaji watatuamulia kwamba nani kashinda, nani kashinda. Tunaweza kwamba sisi tumeangalia mbili mbili. Kwa hiyo tuachie wenyewe kwa sababu wanajua ngumi na wamecheza ngumi. Yeah. Wanajua pointi ziko wapi, nani kascore, nani kapoteza, nani kashinda, kwa hiyo wao ndio watatupa maamuzi. Wenyewe kutoa Naam. Na maida ni kwa upande wako wewe. Simanga Katon Perik ni smart boxer, ni pure boxer unaweza kusema hivyo kwa sababu ni bondia ambaye ana kila kitu. Yaani anatembea vizuri, anapiga, ana jab vizuri, amekamilika. Amekamilika na nadhani binafsi nimevutiwa pia na intelligence yake, ring intelligence, I mean intelligence yake. Amekuwa na akili nyingi sana, amekuwa na uwezo wa kugawana, amini kuigawa fight yake. Kuna muda anapigana, kuna muda ana relax, anafanya boxing, ana score points, anatembea. Kwa hiyo ni bondia ambaye unaona kabisa amekamilika na kweli ni miongoni mwa mabondia ambao wamekuwa na au wamenufaika na wao kuspendi muda mwingi kwenye amateur, kwa sababu ukitazama anapotupa ngumi zake, anapotembea, timing yake, speed yake, unaona kabisa ni bondia ambaye amespendi muda mwingi na amenufaika na uwepo wake kwenye amateur kwa muda mrefu. Ibra, naam, nini tunachokiona kwa Dula, kwa sababu here are the scores. Judge number 1, Judge Teresia Kapinga, she scored 90-97. Judge number 2, Jade Said Chiaku, he scored 93-94. Judge number 3, Judge Pembe Ndeva, he scored 93-94. In all actual sense, this is an unanimous decision. The winner from the blue color, Shimaga Kato.